Duru za mheshimiwa Getonga siku ya leo sitaweza kusonga na mbele. Leo hii wa mama watatembea sehemu za Bombolulu, ambapo wataingia nyumba kwa nyumba, nduka kwa nduka, wakiomba sera za mheshimiwa Getonga ili aweze kuwa mbunge wao wa Nyali mwaka wa 2022 endi kuendelea. Kama unavyotazama nyuma yangu, hao ni wamama ambao wamejiandaa kutosha, wakiwa wamevaa mavazi ya madera ya rangi ambayo ni blue ama ukipenda samawati. Ukiwa nami nikikumbatia moja kwa moja, majina ni Getonga JM, nikiwa katika sehemu za Gadhima, sehemu ya Bombolulu, katika eneo mbunge la Nyali. Nasi tusikie na wananchi wanasema nini huko mitaani. Kura kwa mheshimiwa Getonga. Imani wetu, jamaa wetu ambaye tunapenda kukumbukwa sasa. Yes. Asante sana. Jambo mzee. Tunafikisha tu ujumbe, lakini yeye kama anaaga tafadhali lazima atafika. Tunashukuru na tunaomba kuwasiliana. Asante. Yes, kura kwa mheshimiwa Getonga. Kwa roho ya unyenyekevu anaomba kura zenu. Kijana ambaye ni kijana mzee ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba Nyali imesonga sawa sawa, na wale mabwenyenye ambao wamekuwa kiharibu rasilimali zetu atakuwa amesimama kidete kabisa. Sijui unaonaje kuhusu mheshimiwa wewe? Yes, yes. Yeah. Unaona nafaa kwa kuchukua kiti ya mbunge? Yes. Sawa sawa. Thank you. Zenu. Kura kwa nani? Getonga mamjua? Huyo ndio mbunge wetu mtarajiwa wa wapi? Wa Nyali. Wa wapi? Sawa sawa. Ambia mamako, mamba, babako wajitokeze ili maisha yetu iweze kufanya nini? Ng'aka. Mpige nani kura? Mmeambiwa mpige nani? Mtampiga nani watoto? Getonga ndani nitawaletea peremende next time. Mkipata mami nyumbani mwambie mtaka Getonga. Mtaka nani? Nani? Ukiona namlilia mamako na mwambie mimi nataka Getonga mama. Sawa. Wapi namba? Namba ya nini? Watakumpigia? Watoto. Takaje watoto? Namba pia sisi. Kalenda. Namba ya nani? Ya mheshimiwa. Namba ya nani? Ya huyu mheshimiwa. Huyu ndiye mpunga tawaletea mambo mazuri, mtakuwa shireni mwa kunywa maziwa. Sasa hivi mwabewa maziwa. Tawaletea maziwa badala ya nyonyo ya mama mtayakunywa maziwa. Sawale. Getonga. Haki ndawaletea maperemende makubwa makubwa kesho kuta sawa? Au sio? Ni watu. Eh? Bana baba baba. Kuna na mwalimu hapa ana busi kwa baba. Namba. Hapo ndio vizuri. Msikie nyambura. Mheshimiwa atubusi atuembawe. Sisi wa mama, mama ni vipi? Hapo sasa mama wewe wapi mama? Wewe. Mama
yuko ndani ya nyumba huyu. Kwa hivyo Kitonga aende mbunge sio? Aende. Yes. Kwa maana hata sisi wale wengine tulikuwa tunasupport tukasema hapana, wacha tumjaribu. Huyu baba ni kaka. Naomba kura yenu. Tare 3/8. Hapa chini kabisa yuko hivi. Kero mwanaume amecheka vizuri. Wewe tiki tu kusibitisha. Wewe naomba kwa ajili ya baba yeye. Kuna nini anaweka ngastoni bwana? Kati wa 8/9. Huyu najua ndani kabisa nishapata kura 3 hapa. Ndio hiyo kampeni. Mkochonga mama mkochonga. Kitonga eh. Oya. Tutakuja tutanua biashara jamani. Wacha tumjaribu. Asipofanya 500 si kidogo? Si tutabadilisha? Tena ni kidogo. Ama mwanaje nyinyi? Ndio. Tuko sawa? Tuko sawa. Tupe booster kama mama wenzenu. Kwenye saruni eh. Apo chonjo hapa ni Kitonga jamani wewe. Au sio? Ni kabisa. Hivi ndivyo siasa imeshinda siku ya leo katika maeneo ya Bombolulu ambapo sehemu za Gadhima kupitia sehemu za Mkwajuni wamama wametembea nyumba kwa nyumba wakihakikisha kwamba wamezungumzia wale wakazi na wote wamekuwa wakiimba wimbo ni Kitonga ni Kitonga. Imekuwa siku njema kwa wakazi hao ambao kwa furaha na buraha wamejitokeza wakiimba wimbo wa Kitonga wakitaraji kumpitisha hapo 9/8 mwaka huu ili aweze kuwa ndiye mbunge wao katika eneo bunge la Nyali. Kitonga JM, Nyali Fresh TV. Amen.